Viva vijana viva, kidumu chama cha mapinduzi. Kwa jina naitwa Iddy Adam Mizumo, katibu wa masishaji na chipkizi uvisise mkwa pwani. Tunaangalia Mkuranga One TV. Mkuranga One TV ni sehemu ambayo ya kupata habari motomoto iliyopo ndani ya wilaya yetu ya Mkuranga, ambayo ofisi zake zinapatikana Kisemvule. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube, kwenye Instagram, lakini Facebook tunapatikana kama Mkuranga Habari. Kwa hiyo tunaomba vijana wote wa mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga, tuifuatilie hii channel yetu ya Mkuranga One TV kwa habari motomoto, kwa habari mbalimbali. Lakini inakaribisha wadau mbalimbali, wanasiasa, wafanyabiashara kwa ajili ya matangazo. Ofisi yetu tunapatikana hapa Kisemvule, stendi ya mjini. Karibuni tuwahudumie. Asanteni sana.